Hello rafiki zangu, karibuni tena sana ndani ya channel yangu. Hello my friend, welcome back to my channel. Basi leo karibu sana tuchome nyama pamoja guys. Na kisi umeona natumikisha tangawizi, natumikisha vitunguu nyeupe na nyekundu, natumikisha tunguu sumu, natumikisha lemon, natumikisha hii black pepper, natumikisha hii chili, pilipili, natumikisha ile nutmeg, natumikisha chumvi. Yeah, so guys, ndajikaza nitie viungo vyote, kila kitu nitumikisha. Ndajikaza nitie aidha hapa ku screen au ndani ya description. So yeah guys, naanza sasa na kutia viungo vyangu. Nishatia chumvi, natia chili, na sasa inaparulia hii nutmeg. Shit kwetu tunaita, mu Kifaransa tunaita noix de muscade. So yeah, mimi napendaka sana hii kiungo, inanukiaka vizuri sana guys. So mimi natia hii nayo tu, mimi naparulia sasa vitunguu vyangu. Hata siyo jua nilijipatia hii kazi yote, si ningevitwangaka tu. So hii video nilitengenezaka musama, ndio nilitengenezaka, so sikuwa nishapata wakati ya kuiupload. So yeah, basi kama ni weye nitakupatia idea next time, unatwanga hayo, unaisaga njo mbio. So yeah, napaulia vitunguu vyangu ndani. So guys, nilikuwa na hamu ya nyama kuchomewa hizo masiku, ndio nikasema ngoja tu nitafute namna ya kuchoma, maiki nisikie tu kale kaufu tu kanyama kuchomewa. Ndio malaki nilifaka namnangu yote, nikaenda nikapata makala, ndio kisi mnaona mna choma pale. So yeah, niliparula pia na tunguu sumu, ndio nilikuwa na parula. Mimi natia mafuta, nikisha changanya viungo vyangu vyote, mimi natia sasa mafuta ndani, nachanganya mzuri yote. So hapa sasa pale ya chumvi utaweza tia kimagi. So yeah, na ukishatia kimagi ukumbuka usitie chumvi juu kimagi ina chumvi, iko na chumvi. So na ukishatia chumvi usitie kimagi. Yeah, nikishamaliza changanya basi viungo vyangu vyote, naanza sasa kuipagala kunyama. Yeah. Na mkumbuke mbele ya kutia viungo kunyama, unapasha kwanza sukula nyama mzuri, unatosha ile uchafu yote. Na kama inawezekana, unaisukula nyama yako na ndimu machungu, lemon, au unaisukula na vinegar. Vinegar inasaidia nayo kutosha ile uchafu yote juu ya nyama. So yeah, ndatia viungo vyangu munyama, na nikishamaliza tia vile, ndafunika nyama yangu kabisa ipate ile viungo vyote ingie ndani kabisa. So yeah, maiki ndaacha nyama yangu dakika hata ngapi mbele nianze kuichoma. So yeah guys, ndafunika sasa nyama yangu. Hapa ninamaliza tia viungo, ndaifunika. Yeah, na gisi ninaifunika sasa nyama yangu napata viungo, mimi naenda sasa kuwakisha makala yangu. Hey guys, hata sijui ya idea imenitokea wapi, hata sijui huu miti niliutosha wapi. Oh my gosh. So yeah, mimi natia nani petrol. Hata hii petrol sijui niliuzia kapi. Natia sasa petrol yangu, nawasha. Yeah. Guys, nilifanya hivi zamani sana
sana kabisa. So ya, nawasha tena sasa, natia makala. Na hii makala ni makala mzuri. Makala inakwaka huku, inakwaka makala moja hivi ya nguvu sana, iko sama jiwe. Manake mbele pate moto ni nguvu, lakini ikipata usi moto haizimikake hivi hivi. So hii ni makala ya muti. Ni makala kabisa ya kwetu ya muti. Jo nipata bahati, nikapata. So ya, sasa pale moto yangu imewaka na viungo vyangu vishaingia mzuri ndani ya nyama. So ya, so ndeza kuwashauria kama unachoma nyama au pashe kuichoma kwa moto ya mingi ya hivi. Juu isilungule. So ya, ni mzuri unapunguza moto na kamai kidogo. Kuchoma nyama na kamoto kadogo juu ichomeke mzuri, isilungule. So ya. Oh my gosh, ona isi kambegeti kako na nani natingizika pale. Hey? Oh god. So ya, guys, utaniambia ndani ya comment wewe unachomaka nyama aje, unatumikisha viungo gani? So ya, najua kwetu uko mambavulagu, uko mabarbecue. So mie sikupata pesa kuza barbecue mbio. Njoo nikapenda hii aka vitfe. So kambio tu. Aka nani kama kala kambio. So ya, nikishamaliza tia sasa nyama yangu pale, mimi naanza geuza sasa. So mnaona moto imesha punguka. So ya guys, ni mzuri unachoma kwa moto ya kidogo juu nyama iivye mzuri ndani na bila kulungula kabisa. So hapa mnaanza geuza sasa nyama yangu sasa. So juu isilungule na juu fasi side ingine iivye, kote ingine ya nyama iivye. So ya, na huku shie nyama ya mbuzi kabisa haipatikani. Nyama ya kondoo ndio tuko nayo sana. So ni raha kabisa kupata nyama ya mbuzi. Na nyama ya mbuzi inakuwa very expensive. So naanza sasa kutosha juu mnaona sasa nyama inaisha hivya. Na mmeona nilipunguza moto na mai ndio nilikuwa na punguza moto. So yeah guys, nyama yangu imeivya guys. Oh guys, look at that brownish. Angalia kale kakala ka brown guys. Nyama ilikuwa butamu sana. Asante basi sana kwa kuangalia video. Subscribe, kulike, kuangalia video zangu zingine. Tutaonana mu video ingine. Bye.